Malaika, ukimaliza sema umemaliza. Ndugu waandishi wa habari, mimi naamini kwamba yamezungumzwa mazuri yote yaliyozungumzwa hapa. Viongozi wangu wametangulia kusema, nikiri mbele ya kamera kwamba wamenifilisi. Lakini pia niwapongeze kwa wazo zuri na tafakuri nzuri ambayo ulikuja nayo zidi ya klabu yetu. Kwanza mimi lazima nikiri mbele ya waandishi wa habari, nguvu moja ya Simba haipo. Nguvu moja ya Simba haipo. Na moja kukosa nguvu moja kwenye Simba, tumepoteza imani ya kutokuaminiana wana Simba. Leo hii niwaambie tu, kama mjui waandishi wa habari, sehemu wanapokaa wana Simba watano, yawezekana pale wakazungumza mdomoni, wakawa wanazungumza stories na kwenda, lakini wao wenyewe kwa wenyewe hawaaminiani. Huo ndio kweli. Leo hii Simba inafika mahala inakosa matokeo, anaambiwa tatizo Shabani mpira pesa anaongea sana na waandishi wa habari, ndio wanasababisha sisi kuto kupata matokeo. Leo hii Kisugu pasi milioni na watu wengine, kila mmoja hamwamini mwenzake. Maana yake kuto kuaminiana, nguvu moja kwenye Simba. Dhamira ya kikao hiki cha kwanza, nilichofahamu mimi kwa uelewa wangu, kuona namna ambavyo tunarudisha uaminifu na kuaminiana ndani ya Simba. Tafakuri ya viongozi hawa wakaona moja ya kurudisha imani ni kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mmoja anajua uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kwenda hapa kuna vitu viwili mimi nataka niweke sawa sawa. Kuna kumuomba Mwenyezi Mungu na kuna kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Sisi hatumuombi Mwenyezi Mungu, tunakwenda kumshtakia. Ndivyo? Sawa. Tunakwenda kufanyaje? Kumshtakia. Na nani tunakwenda kumshtaki? Watu wawili tunakwenda kuwashtaki. Yawezekana mtu wa kwanza Simba aliyekuwa ndani ya Simba, lakini ya pili tunakwenda kumshtaki yule ambaye yuko nje ya Simba, lakini anafanya mikakati na mipango yote kuhakikisha kwamba Simba ifanyaje? Haiwezi kwenda mbele. Vita inakuwa ngumu siku zote kianzia ndani. Na lazima niseme, vita ya Simba kwanza iko wapi? Iko ndani. Na maneno haya ya tarehe 22 tutakwenda kuyazungumza hadharani, kila mmoja asikie. Tutamwambia Mungu, tunakushakia ndio lomba mbingu na ardhi, vinavyotembea visivyotembea. Muangalie yoyote yule aliyekuwa ndani ya Simba na aliyekuwa nje ya Simba, aniyesaliti Simba kutokufanya nini? Pata mali. Inauma. Inaumiza. Inasikitisha kuona leo mwana Simba haongei na mwana Simba mwenzake kwa sababu ya shutuma. Niwaombe sana wana Simba, tuwape support viongozi hao. Wamekuja na wazo zuri, na mimi naamini leo hii nitapita kwenye grupu lolote ambalo litakayokuwa wanatengeneza dirasa ya kuona namna ambavyo hawa viongozi waliofanya sio jambo la msingi, wao wakawa na kwenda kuwapiga vita, basi najua ile shtaka ambalo natakiwa kupelekewa Mwenyezi Mungu tayari maadui anaanza kufanyaje? Kuonekana. Sifa ya Mungu anasema niombeni takupeni. Leo ukubwa wa Simba, niseme ziko vita zinapigwa kubwa ili Simba isifikiwe malengo yake. Ziko vita za namna mbili, na hii ndio vita ngumu ambayo sisi Simba inatumiza. Kuna mmoja akiwa madarakani, mwingine anakaa nje. Kwa nini mwenzangu afanikiwe? Huu ndio kweli. Kuna msemo mmoja wa Zaramu anasema, iko siku bubu anaamua kusema kwa uchungu
Tumechoka na hivi vitendo ambavyo vinavyofanywa. Kuna mjumbe amesema hapa, tumemtoka kumsikia mwenyekiti wa bodi, nyinyi waandishi ndio mlikuwa mnamhoji. Anasema kabisa ndani ya Simba kuna watu wanatengeneza mipango, Simba ikifungwa wao wanakwenda kufanyaje? Kufurahi. Sasa tutaamini vipi kwamba huyu mwana Simba afanye? Kwanza ni kwenda kumshtakia Mungu. Nimpongeze sana Shabani hapa, akatumia sana busara, anasema tunakwenda kumuomba Mungu. Mimi niseme, atanisamehe kama nitamkosea. Sisi tunakwenda kusoma Al-Badr. Tutachinja mbuzi, tutachinja ngamia, tutachinja kuku kwenda kumshakia Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha maadui wa Simba wanaondoka ndani ya Simba. Jaribu kujiangalia wewe, wapi ulikotoka? Simba ulikutaje? Leo unakuja kupata umaarufu, leo unakuja kupata utajiri mbele ya Simba, baada yake unakwenda unageuka unaitengenezea Simba majungu iweze kuharibikiwa. Hatutakubali. Iwe mjomba hatukuunga mkono, uwe shangazi hatukuunga mkono, kwa sababu hatuko tayari kumwona mtu anayesaliti Simba, Simba inaondoka sisi tumchekea. Na yule mwana Simba wa kweli kuanzia leo ni yule ambaye atakamtafuta Shabani, akamtafuta Salumu, kuambia namna ambavyo sisi tunahitaji katika kuchangia katika hilo, tufanyeje? Shabani, mimi acha niseme, tuna watu 10 kutoka kwenye mikoa tofauti wanakuja. Msitegemee dua hili kumuona Salumu na Shabani na kanzu yake kama hivi. Tegemeeni kuziona sura, inawezekana mjaye kuziona toka mzaliwa katika dunia hii. Wako wamba tutatoa katika pande zote 4. Tutatoa kusini, tutatoa kaskazini, tutatoa mashariki, tutatoa wapi? Magharibi. Tarehe 22 watawasili hapa. Nanyi waandishi wa habari na kusuni, sababu na nyinyi mnakaa muda mwingi mnatengeneza propaganda kuivuruga Simba. Badilikeni, hatutanii. Nasema ukweli. Wewe kama unapewa huko, kuna mtu anatangaza kuna jasusi aliyakuwa jasusi hayupo, lakini nikamvuruge Kisugu nachukua 200 utaondoka. Tuko serious unajua. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asante. Simba ya miaka 93 kurudi nyuma, tunarudi kwenye kacha yetu sasa ya kutengeneza Simba yetu tena upya. Yaani kiukweli inatia ghadhabu. Yaani inatia ghadhabu. Na sio kwamba tunayafanya haya, tunayafanya eti kwa ajili ya matokeo ya juzi tu tuliofungwa na Azam au matokeo ya hizi mechi za klabu bingwa. Simba kufungwa mechi 2 mfululizo katika ligi ya klabu bingwa ni vitu vya kawaida. Tushafanya hivyo na tulishafuzu. Na mpaka sasa hivi tunapokuambia hatujakata tamaa. Isipokuwa tunachojiuliza sisi, au kufungwa na Azam goli 2 kwamba eti Simba ndio tunakuja ukifanya hichi tunachokifanya. La hasha. Tumeangalia misimu yote hii 4 kuelekea huu wa 5. Kuna dalili inaonekana kabisa inawezekana na msimu huu tukifanya masiala tunaenda kupotea tena. Ndicho kinachotupelekea sasa turudi kwenye uhalisia wetu wa kuitafuta slogan yetu ya Simba nguvu moja. Simba slogan yetu imepotea. Na hii iko wazi. Ukiona mpaka kiongozi wa juu, kiongozi wa mwisho, yani top level of leader, anaongea maneno kama yale aliyoongea, ndio aliyotushtusha kwamba kuna nini ndani ya uongozi wa Simba. Na sisi tunafahamu kwamba Simba ikikaa katika slogan yake ya Simba nguvu moja, huwa mara nyingi hatushindwi na jambo, huwa hatuteteleki, huwa hatupotei. Yaani ndio Simba ilivyo. Hatushindwagi na jambo tukikaa katika slogan yetu. Lakini tunaona kabisa kwa dalili tunazoziona, ina maana there are something behind the scene which cause Simba to fail katika mipango yake. Hilo liko wazi na ndicho kinachotupelekea hivi. Haiwezekani usajili tulioufanya wa kikosi chetu, wale waliobaki na hao walioingia sasa hivi, kwa ubora wa wachezaji tuliokuwa nao,
Simba leo tunapata matokeo haya ambayo tunafanya nini, hatukuyatarajia. Sisi tulishafungwa na Uloya Athletic Club msimu wa 23-24, tukaja tukapigwa tena chuma tatu hapo na Raja Casablanca. Lakini je, timu ilichezaje? Timu imecheza vipi? Na baada hapo kilitokea nini? Lakini leo Simba tunafungwa na timu ambayo unaona kabisa yani uwezo wa kumfunga hata goli 4 pale pale nyumbani kwake tunao. Na dalili zote zinaonyesha kabisa kwamba Simba ina uwezo wa kufanya kupata matokeo hapa. Lakini magoli kuingia hayataki. Wachezaji wanacheza kama vile hawako uwanjani. Na inawezekana unaona kama wanafanya kusudi, lakini si, la hasha. Wachezaji, mpira ni ajira muda mfupi. Mchezaji hawezi akafanya kusudi, especially katika mashindano ya kimataifa. Mchezaji atafanya kusudi kwenye mashindano ya ndani. Lakini mashindano ya kimataifa kule ndo anajua kabisa Mayele amepata ugali mkubwa kupitia mashindano ya kimataifa. Kina Jose Luis Mixon wamepata maisha bora kwenda kuchezea national rally kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Pape Osman Sako amekwenda Ulaya, ameuzwa na Simba kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Mchezaji hawezi akafanya masiala. Lakini kilichokuwepo leo mbaya zaidi, hata uwanja wetu, uwanja ambao umejengwa kwa niaba yetu sisi 2003, tunatoka kucheza na Zamalek, Mkapa anatukuta airport pale tumejazana. Anauliza nini? Anaambiwa Simba wamefanya mambo yao huko Misri. Mkapa anasema nitawajengeni uwanja. Uwanja uliojengwa kwa niaba yetu sisi, leo uwanja umegeuka moto kwetu sisi. Uwanja ambao ulikuwa ni chungu cha moto kwa wapinzani, sasa hivi umekuwa chungu cha moto kwa Simba yenyewe. Simba sasa hivi tuna mechi ya 6. Hatujawahi kupata matokeo. Matokeo ya mwisho pale tumepata kwenye klabu bingwa mechi ya Joni Galaxy. Mpaka leo uwanja umekuwa mgumu kwetu. Msimu huu tumecheza mechi 2 pale bila matokeo na mechi ya 3 bila matokeo. Na haya mbaya zaidi imehamia mpaka kwenye ligi. Na ubora wa kikosi tulichokuwa nacho. Lakini leo Simba tunaiona kama hivi ilivyo. Lakini mimi ninawaambia wana Simba, mpira sasa hivi umehama. Kila siku nawaambia wana Simba, mpira umehama. Umetoka kwenye utani wa jadi, mpira umekuja kwenye uadui. Yaani mpira sasa hivi umehamia kwenye uadui. Yaani mtu yuko tayari ya kuharibia wewe afu ajijengee kwake. Ndio mpira sasa hivi ulivyo. Tofauti na zamani kwamba wewe unacheza mechi zako na sisi tunacheza mechi zetu, tukutane wapi? Kimataifa. Lakini leo sasa hivi mpaka kimataifa watu tunaharibiana. Kwa hiyo sasa sisi dalili zote tumefanya nini? Tumeziona. Tunawaambia hamtoona mashehe mnaowajua nyinyi, mnawazoea kuwaona wanaokuja kusoma visomo vya Simba. Utoona mganga wa aina yoyote. Watu wote wanaokuja kufanya hivi visomo ni watu ambao wanatoka sehemu mbali. Watapandishwa watu ndege, watapandishwa watu meli, watapandishwa watu mabasi. Watakuja katika kisomo hichi tarehe 22. Kwa hiyo wewe mwana Simba, kuanzia tarehe 15, ukiweza hata leo hii unapoisikia clip hii, anza ibada ya funga kuelekea kwenye nini? Kwenye dua hili katika kuikomboa nini Simba yetu. Simba inatuumiza, Simba inaumiza watu. Leo hii sikufichi, nimekutana na mtu mimi ananiambia JB, hebu njoo nyumbani kwangu. Mimi nilijua ananiitia nini? Na kwenda kule ananiambia, umeiona hii mechi ya juzi ya Azam na Simba hii imeniharibia TV ya inchi 75. Hebu fikia mtu kaipiga na chupa ya Pepsi TV yake ya inchi 75, goli la pili anakuambia. Sasa huyo ameharibu TV, watu wanaopoteza roho zao, watu wanakufa, watu wanaparalyze, watu wanapata stroke kwa sababu ya Simba. Lakini yote kutokana na nini? Kutokana na sisi wenyewe. Simba sasa hivi tumetoka kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Sasa hivi hatuna kabisa huo umoja. Na mimi na uhakika Simba ikirudi katika slogan yake Simba nguvu moja, huwa haishindwi na jambo. Lakini kwa sasa hivi Simba hatupo kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na dalili zote wana Simba tumeziona. Wenyewe kwa wenyewe, viongozi waliokuwa madarakani na ambao wapo madarakani wanafanya kuvutana. Na hii imesababishwa na vipato. Simba ilipokuwa haina vipato vya hali ya juu, mbona haya yalikuwa hayapo? Vita ya uchumi ni mbaya. Sasa hivi tuko kwenye transformation. Simba tulikuwa tunaizungumza nyuma, sio Simba hii. Simba hiyo mkataba unakuta saa nyingine imeingia mkataba mkubwa milioni 200-300. Sasa hivi mkataba wa Simba wa jezi tu peke yake ni bilioni 6.8.
Mkataba wa kifuani bilioni 6. Kwa hiyo wana Simba tu watakuwa tuwe na tahadhari. Hii timu ishaingia kwenye nini? Kwenye vita ya kiuchumi. Tukifanya masiala tunaipoteza Simba yetu. Sasa sisi kwa sababu tunajua kabisa, sawa, sisi tunaanza na wandani. Mimi naamini tunaanza na wandani. Sawa, kwa sababu mchawi anayekuloga ni yule anayekujua. Sisi tunaanza na wandani, humu ndani, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi kwamba kuna watu humu ndani tukifungwa wanafurahi, maana yake anawajua. Sasa kwa sababu hawataki kuwataja, sisi tunaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Si hatuendi kuomba dua, yaani hilo watu wanatakiwa walifahamu. Hatuendi kuomba dua, sisi tunaenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kila siku tunaendelea kuomba, sawa, kuelekea kwenye timu yetu, kwa sababu spiritual value is better than anything. Na wewe mwana Simba unakuwepo mkoa wowote, sawa, hata kama hautokuwepo hapa Dar es Salaam, hakikisha tarehe 22 na wewe unakuwepo spiritually katika kuiombea nini? Kuiombea Simba yako. Mimi sina mengi ya zaidi, lakini kikubwa Simba inatuumiza na hao watu wanaosababisha tuyapate haya maumivu. Mimi ninatumaini kabisa Mungu anasikia dua kuanzia leo. Yaani hichi tunachokitarajia na hichi tunachokinuia. Wewe mwana Simba yoyote, nuia, funga kuelekea tarehe 22 kwenda kufanya nini? Kufanya kisomo hichi kwa ajili ya kuiombea Simba yetu ili iweze kufanya vizuri na kuadhibu wale wote ambao wanashiriki katika kuifanya Simba, sawa, ikae vibaya na ifanye vibaya. Sisi